Yesu ameinuliwa, mtazame. Hapa Mumbi yeye, mtazame utapona. Yesu ameinuliwa, mtazame. Yesu ameinuliwa, mtazame utapona. Yesu ameinuliwa, mtazame. Yesu ameinuliwa, mtazame utapona. Yesu ameinuliwa, mtazame. Yesu ameinuliwa, mtazame utapona. Yesu ameinuliwa, mtazame. Tulimtazama yeye na akatuponya. Yesu ameinuliwa, mtazame. Yesu ameinuliwa, mtazame utapona. Yesu ameinuliwa, mtazame. Hapa Mumbi yeye, mtazame utapona. Yesu ameinuliwa, mtazame. Bwana Yesu ameinuliwa, mtazame utapona. Mkono mnaina. Twasema Yesu ameinuliwa hapa Mumbi. Yeye ameinuliwa, mtazame. Yesu ameinuliwa, mtazame utapona. Yesu ameinuliwa, mtazame. Bwana Yesu ameinuliwa, mtazame utapona. Hata wewe mtu wa Mumbi, mtazame. Ukimtazama yeye utapona, mtazame. Yesu ameinuliwa, mtazame. Bwana Yesu ameinuliwa, mtazame 1 2 3 4 Jesus. Hallelujah. Nisikie amen ya wateule watu wa Mumbi. Hallelujah. Mpe Yesu makofi na vigelegele popote ulipo. Amen. Amen. Nisaidie nihubiri. Amen. Nisaidie nihubiri, sema amen. Watu wa Mumbi, jioni ya leo tuna habari njema kwa sababu yako. Tuna habari njema kwa maisha yako. Tuna habari njema kwa jamii yako. Tuna habari njema kwa watoto wako. Tuna habari njema kwa mambo yako. Jioni ya leo Yesu ameinuliwa. Jioni ya leo Yesu ameinuliwa. Ninajua wengi wetu wako na majina mazuri. Wengine watu wameinua majina yao. Wengine wameinua vyeo vyao. Lakini jioni ya leo tuko hapa Mumbi. Tunasema Yesu peke yake. Yesu peke yake aliyeshinda vyeo. Yesu peke yake aliyeshinda utajiri. Yesu peke yake aliyeshinda mali. Yesu peke yake. Nasema Yesu ameinuliwa. Aha. Sikia mtu wa Mumbi, hatukuwa wema jinsi hii. Nasema hatukuwa wema jinsi hii. Wengine tulikuwa waovu sana. Tulijaa dhambi sana. Tulijaa uovu sana. Lakini sikia, siku moja tukamtazama Yesu aliyeinuliwa. Wewe maisha yako hakuna kitu kingine. Mali na pesa haina mamlaka ya kubadilisha maisha yako. Hizo vitu ulivyo navyo havina nguvu za kukubadilisha. Nisikie mtu wa Mumbi, wewe mtu wa Mumbi, hayo mambo unafanya kwa giza tushaifanya siku moja. Hayo mambo wewe umejaa dhambi na ukajaa uovu siku moja. Hata sisi tulijaa dhambi, lakini sikia, pesa hii kutusaidia sana. Mali hii kutusaidia sana. Mambo nayo yayo alitusaidia sana. Biashara mzuri alitusaidia sana. Lakini tukamtazama. Nasema tukamtazama na akatubadilisha. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Nasoma maandiko. Kitabu ni cha Yohana 3:14. Maandiko yasema hivi, na jinsi Musa alinua nyoka ya shaba pale jangwani, vivyo hivyo
Mwana wa Mungu ameinuliwa. Na nasema hivi, na yeyote atakayemwamini, nasema yeyote, Mungu wetu ana ubaguzi. Mungu wetu ana ubaguzi. Mungu wetu ana ubaguzi. Mungu wetu si wa kabila moja. Mungu wetu si wa kanisa moja. Mungu wetu si wa familia moja. Maandiko yasema, na wana wa Israeli wakatenda dhambi sana. Ilivyo hivyo tu siku ya leo, watu wametenda Mungu dhambi. Watu wamekuwa dhambi, wamefanyika wenyewe dhambi, wamejaa uovu. Lakini jioni ya leo tuna habari njema, tuna habari ya tumaini, tuna habari iliyo njema tumaini ya kwamba Yesu anakupenda. Mungu wetu anakupenda. Yesu anakupenda. Hata sisi alitupenda tu, tulipendwa na Mungu tu, hatukuwa hivi. Haleluya. Mtu wa maombi, haleluya. Popote unaposikia hii sauti, najua wengi wanasema, najua fasho inasema anguka nayo. Kila mtu anataka kuanguka na dhambi. Dhambi imeanguka na wengi sana. Kama ni pombe na ulevi, zimeanguka na wengi sana. Kama ni uovu na usherati, zimeanguka na wengi sana. Lakini sikia, hata sisi uovu ulianguka nasi. Hata sisi usherati na kulemea ulianguka nasi. Hata sisi mambo mabaya yaliyochukizwa kwa Bwana yalianguka na sisi. Lakini siku moja tukasikia habari njema. Tukasikia habari njema ya kwamba mtazame Yesu. Ya kwamba mtazame Yesu. Mtazame Yesu. Maandiko yasema hivi, na yeyote, haisema tajiri peke yao. Huyu Yesu wa matajiri, huyu Yesu si wa maskini peke yao. Biblia inasema yeyote, hata wenye vyeo. Inasema yeyote atakayeamini Mungu na amini Mwana. Biblia inasema kitabu cha 16 mstari 16 inasema hivi, na jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu. Ulimwengu si maduka, ulimwengu si manyumba, ulimwengu si miti. Ulimwengu ni wanaoishi ndani ya ulimwengu. Ulimwengu ni wewe unatenda dhambi. Ulimwengu ni wewe umejaa dhambi. Ulimwengu ni wewe ambao unasema mimi ni mlevi. Ulimwengu ni wewe ambao unasema mimi ni msherati. Sikia, Yesu alikupenda. Yesu alikupenda. Mungu alikupenda. Huenda watu wamekukana. Watu wamekukana wakakutenga. Sikia, Yesu amejaa upendo. Amejaa upendo. Amejaa upendo. Wengine walitengwa kama sisi. Nasikia tukapatana na Yesu Kristo aliyejaa upendo. Akatuambia, njoo mwana wangu, njoo nikusamehe dhambi, njoo nikufanye upya, njoo nikufanye upya. Jioni ya leo unaweza fanyika kuwa mpya. Unaweza fanyika kuwa mwenye haki na dhambi na kuondokea. Pigia Yesu vigelegele. Na kwa jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu na akampenda mwana wake wa kipekee. Mtu wa Mungu na kuambia, kuna mwana wa kipekee aliyetolewa kwa ajili yako. Kwa nini unaangamia kwa dhambi na Yesu alipeana kwa ajili yako? Kwa nini mtu wa Mungu unangoja dhambi kuangamize? Biblia inasema hivi, na tunzo la dhambi ni kifo. Mtu wa Mungu, mbona kubali kungoja kufa katika dhambi na kuna mmoja aliyepeanwa? Sema mtu wa Mungu, najua unasema mimi ni mshatu wa Mungu. Mimi ndiye mlevi wa hapa Mungu. Mimi ndiye mtumwa wa hapa Mungu. Mimi ndiye mwizi wa hapa Mungu. Sikia nikwambie, hiyo dhambi itakuangamiza. Hiyo dhambi ni kifo. Mwisho wa dhambi ni kifo. Lakini kuna mmoja aliyejaa upendo na anaye uzima wa milele. Nasema kuna uzima. Nasema kuna uzima.
Nasema hakuna uzima. Hakuna uzima. Amejaa upendo na hakuna uzima. Na uzima tele. Watu wa maombi tumekuja. Watu wa maombi hatuko hapa tufanye sarakasi. Hatuko hapa tuharibu muda. Maandiko yasema nyakati ni za mwisho. Nyakati ni za mwisho. Nyakati ni za mwisho. Usikubali dhambi kuangamize. Usikubali uovu kuangamize. Kwa jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu na akapeana mwana wake wa kipekee. Ndiposa yeyote, ninasema na yeyote, ninasema na yeyote, nasema na yeyote, nasema na mpita njia, nasema mtu katika nyumba yake, nasema na mwendesha bodaboda, nasema na mwanabiashara mahali, yeyote atakayemwamini. Najua umeamini mambo mengi, umeamini pesa na mali, ukaamini biashara, ukaamini bwana yako, ukaamini mke wako, lakini sikia, hayo mambo yote ni mazuri, lakini hayana uzima. Haiwezi kubadilisha. Hayo mambo nayo ni ya muda tu, ni ya muda tu. Pesa ni za muda tu, mali ni za muda tu, utajiri wa muda tu, lakini tunaye mmoja aliye wa milele, aliye wa milele. Upendo wake hauna kipimo. Upendo wake haukwishi. Upendo wake ni wa daima. Hata sasa anakupenda wewe. Hata sasa anakupenda wewe. Huyu Yesu tunamhubiri hajashindwa dhambi zako. Hajashindwa kukusamehe dhambi. Hajashindwa kufanya kiumbe kipya. Hajashindwa. Amejaa uwezo na mamlaka ya kusamehe dhambi. Ni wewe tu umuamini. Ni wewe tu umuamini. Ni wewe tu umuamini. Tuna habari njema. Tuna habari njema. Tuna ushuhuda. Tulimuamini. Sema haleluya. Sema amen. Kama Yesu alikusaidia sema amen. Kama Yesu alikusamea dhambi sema amen. Hatungekubalika. Hatungekubalika. Usharati ungetumaliza. Lakini siku moja tukasikia Yesu anakupenda. Yesu anatupenda. Na tukaamua kumwamini. Jioni ya leo mtu wa maombi, Yesu amenuliwa hapa kwa ajili ya maisha yako. Wewe mwanalika ambao umeanguka na pombe, umeanguka na mogoka papato lipo. Wewe mtu wa maombi, najua huenda ndoa yako iko na shida. Huenda ndoa yako iko na tatizo. Sikia, Yesu ndiye suluhisho. Yesu ndiye suluhisho. Yesu ndiye suluhisho. Yesu ndiye suluhisho. Hata wewe ukimwamini, maisha yako yatakuwa sawa. Utapata uzima wa milele na usamehewa dhambi zote na ufanye kiumbe kipya mbele zake. Pigia Yesu vigelegele. Hatukai hapa sana, tunamalizia. Maana ujumbe ni Yesu amenuliwa. Tumekuja hapa tuinue Yesu, ndiposa tukuwe shahidi ya kwamba Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Na pale msalabani akasema imekwisha. Ile jambo ingekufunga ili usiokoke, Yesu alimaliza msalabani. Ni wewe tu umejifunga. Wewe tu ndio umejifunga. Haujafanya uamuzi bado. Unasema pia kesho ni siku, hata wiki ijayo ni siku. Maandiko yasema na mwana wa Mungu anaweza kuja mara yoyote. Mwana wa Mungu anaweza rudi mara yoyote. Usikubali kuachwa nyuma. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Haleluya. Yesu anakupenda. Hiyo jamii iliyo na mizozo, Yesu ndiye suluhisho. Yesu ndiye suluhisho. Najua watu wamekuambia, uko na marafiki wanakuambia rafiki yangu nakupenda,
Rafiki yangu, mimi ni rafiki wa dhati. Sikia nikwambie, kuna mmoja aliye na upendo wa dhati ambaye habadiliki milele. Majira imbadilishi. Marafiki zako pesa ikiisha hawatakuitia sherehe. Marafiki zako pesa ikiisha sherehe hawatapiga. Watakwambia, ndugu yangu, dada yangu, hatuna usaidizi wako. Lakini kuna mmoja aliye na usaidizi wako wa milele. Aliye na usaidizi wako wa milele. Kuna mmoja apungukiwe na upendo, amejawa na upendo, na rehema zake zilizoleta ukombozi zimejaa huyu Mungu. Haleluya. Najua mume anaweza ishiwa na upendo. Najua mke anaweza ishiwa na upendo. Najua hata watoto wanaweza ishiwa na upendo. Lakini huyu Mungu aliyekupenda wewe ambaye ni mwenye dhambi, wewe aliyekupenda wewe ambaye ni msherati, hata sasa nakupenda. Hata sasa nakupenda. Hata sasa nakupenda. Hata sasa huo upendo uko. Upendo wake haujaisha. Upendo wa ndoa unaweza isha, lakini upendo wa Yesu hauisha, una kikomo. Ni wa milele, ni wa mikono yako. Nawaambia Bwana, asante kwa upendo wako. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante Yesu kwa kunipenda. Pale msalabani alimaliza yote. Wewe tu ni umejifunga, maana hujafanya uamuzi. Wewe tu ni umejifunga, maana hujafanya uamuzi. Jioni ya leo Yesu anakuita ufanye uamuzi. Umekubali moyoni mwako ili awe mwokozi wa maisha yako. Sijui nini inakuangamiza, sijui nini ambayo inakutaabisha, sijui nini ambayo inakupea wasiwasi. Jioni ya leo tunaye mmoja aliye Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliyejaa upendo na uzima, ambaye tulimtazama na akatupa kuishi, akatupa uzima. Pigia Yesu vigelegele. Yote alimaliza, yote msalabani, yote alimaliza, yote yote alimaliza, yote msalabani, yote alimaliza, msalabani. Nasema yote alimaliza, yote msalabani, yote alimaliza, msalabani. Yote alimaliza, yote msalabani, yote alimaliza, yote msalabani. Yesu pale msalabani alimaliza yote, msalabani, yote alimaliza, yote msalabani. Yote kabisa alimaliza, yote msalabani, yote alimaliza, yote msalabani. Yeye ndiye suluhisho la maisha yako. Yote alimaliza, yote alimaliza, msalabani. Yote alimaliza, yote msalabani, yote alimaliza, in the name of Jesus. Msalabani. Yote kabisa alimaliza, yote msalabani, yote alimaliza, yote msalabani. Inua mikono yako. Yesu ulimaliza msalabani yote. Mambo yangetuangamiza ulimaliza. Ulishinda kifo na ukashinda dhambi. Ulishinda mauti. Yesu ukatupa uzima. Ukatupea tuliokuwa wenye dhambi, tuliokuwa waovu zaidi. Yesu ukatupenda. Tunakiri upendo wako maishani mwetu.
tunakiri uzima maishani mwetu, tunakiri uzima maishani mwetu, tunakiri nguvu zako maishani mwetu. Rakatoleba zianama, in the name of Jesus. Rakatoleba zanda. Shukuru Bwana kwa uokovu, shukuru Bwana kwa upendo wake, shukuru Bwana kwa uzima tele. Shukuru Bwana, shukuru Bwana, shukuru Bwana. Pastor Shalom, shukuru Bwana. Sakalabo silaba, lekatalaba sia, lekanda labo sia, lekanda masia nama. Yote halimaliza, yote msalabani. Karibisha walio mbali, tuombe pamoja. Mama usiende, Yesu nakupenda sana. Usiende. Karibia kutuombe pamoja. Najua kuna mtu aliye mahali na kuna shauku ya huyu Yesu. Hatukuwa wema, dhambi ingetuua, mambo yanayokusumbua yangetuua, lakini tukakutana na Yesu Kristo akatuonyesha upendo. Mama uliyebeba mtoto na rafiki yako, karibieni kutuombe. Wale upande ule, jenzi wenzangu, wale upande ule, karibia tuombe. Yesu nakupenda sana. Yesu nakupenda sana. Wapita njia, Yesu nawapenda sana. Tunataka kuomba na wewe. Yesu pia alikusaidia, alitusaidia, alitusaidia. Walio mbali, karibia tuombe pamoja. Ni kuomba tu na tukuachilie huru, maana Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Usiniangalie kwa huruma sana. Nilionewa tu huruma. Karibieni, karibieni tuombe pamoja. Walio mbali, karibieni tuombe pamoja. Yesu ni mwema. Yesu ni mwema. Ilo shida unayopitia anaijua. Ilo tatizo unayopitia anaijua. Na akona mpango na maisha yako. Akona mpango na nafsi yako. Akona mpango mwema nawe. Funga macho yako. Funga macho yako. Huenda kuna mtu wako katikati yetu na maisha imemchosha. Kuna mtu wako mahali hapa anasikia sauti, na mara nyingi amejaribu kujua, amejaribu kitanzi, maana maisha imemchosha. Yesu hajachoshwa na wewe, maana ana upendo mwingi sana kwa ajili ya maisha yako. Yesu hajachoshwa na wewe. Anakuita jioni ya leo akuanzishie maisha mapya, afanye maisha yako yawe mapya. Yesu jioni ya leo anakuita ili afanye maisha yako yawe mapya. Sijui ni nani umejaribu mara nyingi kujitia kitanzi, mambo yamekwenda murama. Nothing is working for you. You have decided to die and to people to forget about you. But Jesus say, I want to give you a new beginning. I want to give you a new beginning. I want to begin my new work with you. Kuna jamii iko hapa, kila wakati ni vita, hakuna amani. Tunaye mmoja aliye amani ya familia, aliye amani ya jamii, aliye amani. Maandiko yasema yeye ni mfalme wa amani. Salabu kasa, yeye ni mfalme wa amani. Maisha yako yamejiona kuhangaika kwa sababu hauna Yesu ndani yako. Yesu unaye ndani yako, yeye ndiye upeana uzima. Kala palusa kati indarabu sikata. Nisaidie kuombea na kuomba nya hajaokoka. Funga macho yako, funga macho yako. Tusaidia wale ambao hawajampokea Kristo. Popote ambapo ulipo, omba ili ombi nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu. Kila mmoja, Bwana Yesu, nimetambua mimi ni mwenye dhambi, na jioni ya leo ninakupokea moyoni. Ninakupokea moyoni. Ninaamini ulikufa kwa ajili yangu. Ulikufa kwa makosa yangu. Ulikufa kwa ajili ya dhambi zangu. Jioni ya leo Yesu, ninakukiri uingie moyoni mwangu.
na uwe mwokozi na mkombozi wa maisha yangu. Ninakataa shetani na kazi zake, nakataa dhambi, nakataa uovu. Yesu, nioshe kwa damu yako, nitakase kwa damu yako, nisamehe dhambi na makosa kwa jina la Yesu. Kutoka sasa jina langu liandike kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuniokoa. Nifanye mwana kwa ufalme wako, nifanye upya kabisa kwa jina la Baba, la Mwana na Roho. Nimeomba na kuamini. Sema amen. Sema nimeokoka. Sema nimeokoka na Yesu amenikomboa. Funga macho yako. Baba, tunakushukuru jioni ya leo. Asante Bwana kwa nguvu za kuokoa. Asante Bwana kwa upendo mwingi. Asante Bwana kwa wokovu maishani mwetu. Bwana, ulifanyika mwanga kwetu na kila giza la kimaisha ikatuondokea. Ulifanyika suluhisho kwetu. Ulifanyika uzima kwetu. Ulifanyika haki kwetu. Bwana, jioni ya leo, yote ambayo Bwana amekupokea moyoni mwake, Bwana, neema ya wokovu ikamsimamishe. Neema ya wokovu Bwana ikamhudumishe. Bwana, tunamtenganisha na kila kazi za kuzimu. Tunamtenganisha na kila kazi za adui. Tunamtenganisha na kila kazi zote za uovu. Tunamtenganisha sasa na tunamuweka huru kwa jina la Yesu Kristo. Maandiko yasema na kila ambacho ameweka huru kiko huru kabisa. Tutangaza Bwana uhuru. Uhuru katika rohoni, uhuru katika mwili huo. Wale ambao na magonjwa mwilini, tutangaza Bwana kukawa na uponyaji wa milele. Kukawa na uponyaji wa milele. Walio na maumivu ya mwili Bwana, natangaza uponyaji katika mili yao. Natangaza Bwana uponyaji kwa wingi. Wale ambao dhambi inawaangamiza, Bwana lako alia Bwana upanga likaweza Bwana kukata pande zote na kuharibu kila kazi za giza, zikaharibu kila minyororo ya kushetani, kila yote nilata kuzimu na ikavunjwe kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, wote mmesikia sauti, nafunika damu ya Yesu. Damu yako Bwana inanena mema, ikanena mema kwa hiyo jamii. Hiyo jamii ambayo ina amani Bwana. Damu yako ina wema. Damu yako ina amani Bwana. Damu yako ina makuu Bwana. Huyu aliye ambaye amekosa kazi, Bwana Bwana kazi kwake. Ule ambaye Bwana kwa anatarajia maishani mwake, he Bwana mtokee. He Bwana ukaonekane kwake. Bwana wote wabariki. Bariki Bwana Mumbi, wakazi wote wa Mumbi Bwana. Yesu waonee kibali. Waonee Bwana mema. Waonee Bwana rehema kwa utukufu wa jina lako. Bwana pokea utukufu. Bwana pokea heshima. Bwana Yesu tunakuhimidi, tunakutukuza. Utukufu wote ni wako. Utukufu wote ni wako. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na atakuamini. Hakuna wa kufanana na Bwana. Peleka mbio kidogo. Hakuna wa kufanana na Bwana. Hakuna wa kufanana naye. Hakuna wa kufanana na Bwana. Hakuna wa kufanana naye. Tosema hakuna wa kufanana na Bwana. Hakuna wa kufanana naye. Imba yeye aokoa Bwana. Yesu Bwana, hakuna wa kufanana naye. Yeye yakomboa Bwana. Bwana Yesu Yesu hakuna